Thank you. Naomba kwa dakika moja tu umsii Mungu kwamba nataka katika kipindi hichi zungumza na maisha yangu. Twende mbele za Bwana. Shala de kasela darvaki ya malana nesaya. Tave malakalasi ya talavea pia maya denasia pia ledayase. Peiva malana neseli ya talavaya keladaje bia maladeza. Teve nase kelananaya bea mazo balanaya venaya. Keshedi banaya senaya ketade valamia nanazo. Tovenei jidaze kelabia malavamana nikasara. Lepeja lazelasida palanayera via manazo. Tovenada kelaneja kia balana neza. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Speak to our lives this evening in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Tunaweza kuketi. Basi namshukuru Mungu tena kwa nafasi alionijalia kusimama mbele yenu. Hallelujah. Si chukuli kwa wepesi. Kwa nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Nataka tu mgeukie jirani yako umwambie karibu nyumbani mwa Bwana na karibu kwenye kongamano la Pasaka. Jana tulianza kujifunza kuhusu somo linaitwa siri katika kunena kwa lugha. The mystery of speaking in tongues. Na tukazungumza vitu vingi. Labda tu nifanye marejeo kidogo kwa ambaye hakuwepo. Tulisema kwamba kuna namna tatu ambazo Roho Mtakatifu anaweza akajidhihirisha kupitia kunena kwa lugha. Tukasema kuna ndimi binafsi, the personal tongue, ambayo mtu ananena ajengwe mwenyewe. Lakini pia tukasema kuna ndimi kwa ajili ya kuhutubu au lugha kwa ajili ya kuhutubu au kutoa unabii. Ni mtu ananena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu anaweza akamtumia na kumpa tafsiri ya ambacho anakisema kwa ajili ya kulinufaisha kanisa. Hallelujah. Yes, hii ya kwanza yenyewe unanena mwenyewe, lakini sio lazima upewe tafsiri kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ni wewe mwenyewe unajengwa. Lakini pia tukasema kwamba mtu anaweza akawa na tongues au ndimi kwa ajili ya kama ishara hasa kwa ambao hawaamini. Mfano siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alivyowashukia, walianza kunena kwa lugha, walianza kusema kwa lugha nyingine kadri Roho alivyowajalia. Hallelujah. Lakini walikuwepo watu wa mataifa ambao walikuwa wanasikia na kuelewa. Ile ilikuwa ni kama ishara kwa wale wengine. Ni karama pia ambayo Roho Mtakatifu anatoa. Hallelujah. Na lengo la kujifunza ni kwamba Roho Mtakatifu au Mungu hataki tusiwe na ufahamu kuhusu karama zake. Karama zake ametoa kwa ajili ya kanisa, kwa lazima tu benefit nazo. Hallelujah. Na tukasema kuna faida nyingi tu. Ya kwanza tukasema mtu anaponena kwa lugha anajengwa. Anajijenga. Nafsi yake inajengwa. Nafsi yake inaimarishwa. Na tukasema mtu anaponena kwa lugha anakuwa anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anakuwa anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anamsaidia kuomba. Hallelujah. Lakini tukasema pia kwamba mtu anaponena kwa lugha anakuwa anashukuru vyema. Ni lugha ambayo Mungu ametupa kwa ajili pia ya kushukuru. Lugha zetu hizi ambazo tunazitumia, kila mtu na kabila lake au Kiswahili au lugha nyingine yoyote, haitoshi ku express shukrani zetu kwa Mungu. Hallelujah. Kwa Mungu alitupa hii kama njia pia ya kumshukuru. Na leo nitaendelea. Hii ni muendelezo ambacho kilikuwa kimeanza jana. Kwa hiyo ni part 2.
Kwa jana tulishia tu pointi tatu na amini. Kwa leo tendelea na faida ya nne. Nini faida ya nne ya kunena kwa lugha? Naomba tufungue Isaya 28 mstari wa 11 mpaka 12. Isaya 28 mstari wa 11 na 12. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huko ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia. Asante sana. Nitarudia kusoma. Inasema mstari wa 11. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao waliwaambia, hii ndio raha, hii ndio raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Kwa hiyo faida nyingine ya kunena kwa lugha, au niseme kunena kwa lugha, kunaleta burudiko la ndani, kunaleta burudiko na raha ya ndani. Yaani Roho Mtakatifu ambaye ndio chanzo cha furaha yetu, kuna namna analeta burudiko ukiwa unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye tafsiri ya Amplified, the Amplified Bible, sura 28 mstari wa 11, mstari wa 12, sorry, unasema, this is the true rest, the way to true comfort and happiness. Kwa hiyo Roho Mtakatifu madam yuko ndani yetu, roho zetu ambazo zimezaliwa upya, ndani yake kumejaa furaha. Lakini kuna namna ambayo Mungu ametupa ya kuchota ile furaha iliyoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kuna raha fulani ambayo Roho Mtakatifu atakupa ukinena kwa lugha, hasa kwa muda mrefu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14, nitaomba wewe mwenyewe kwa muda wako usome hii Wakorintho wa kwanza 14 yote, au labda 12 mpaka 14 yote. Sura ya kwanza mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 18. Naweza kutusomea mstari wa 18. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Hallelujah. Huyo ni mtume Paulo anasema kwamba anamshukuru Mungu ananena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Inaweza ikawa inaonekana ni kama anajisifu, lakini hajisifu. Na ina sababu ya kwa nini imeandikwa hivi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vilikuwa ni siri ya Paulo. Unajua tunamsoma Paulo na tunapenda alivyofanya, miujiza aliyofanya, lakini moja ya siri zake ilikuwa ananena kwa lugha mara nyingi. Hallelujah. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na furaha yake mwenyewe ya ndani. Ni mtu ambaye unaenda kumtembelea gerezani kumfariji, lakini ukifika kule wewe ndio unafarijiwa. Hallelujah. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4:4 anaandika furahini, tena anasema furahini. Lakini ameandika hicho kitabu akiwa gerezani. Hallelujah. Kwa hiyo moja ya siri katika kunena kwa lugha ni kwamba inatupa burudiko na furaha. Joy. Faida ya tano. Kunena kwa lugha kuna chochea imani yetu. Kunena kwa lugha kuna stimulate our faith. Tusome kwenye kitabu cha Yuda. Yuda ni sura moja, kwa hiyo Yuda moja mstari wa 20. Yuda moja mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Hallelujah. Naomba wote tusome huo mstari wa 20. 1, 2, 3. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Yes, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunachocheaje imani? The fact kwamba wewe unazungumza kitu ambacho hukielewi. Kwa sababu jana tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 14:14 kwamba ninaponena kwa lugha, roho yangu inaomba, lakini akili zangu hazina matunda. Akili zangu hazielewi. Ni hatua ya imani kwanza kuzungumza kitu ambacho hukielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua ya imani wewe kuzungumza kitu ambacho hukielewi. Lakini unafanya hivyo kwa sababu unaamini kwamba anayezungumza ni Mungu. Ninachokizungumza kinatoka kwa Roho Mtakatifu. Ninachokizungumza ni hekima. Haleluya. Ninachokizungumza ni siri za mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hatua fulani ya imani ambayo kunena kwa lugha kunachochea. Kwa hiyo kunena kwa lugha hakuleti imani. Hapa nieleweke vizuri. Imani huja kwa kusikia. Na kusikia kwa neno. Lakini kinachotokea ni kwamba mtu anaponena kwa lugha, kuna kiwango fulani cha imani kinaongezeka. Yaani imani yake ambayo sisi tuna imani. Lakini sio muda wote tunaoperate kwenye kiwango cha juu cha imani yetu. Haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunaleta hiyo activation ya imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unanena, haujui hata neno la pili ambalo litafuata litakuwa ni lipi. Haleluya. Na ukifanya hivyo kwa muendelezo, kuna namna fulani utaweza kumwamini Mungu kuliko ambavyo akili inaweza ikaamini. Kwa sababu akili iko limited. Haleluya. Faida ya tano, faida ya sita. Kunena kwa lugha ni mlango wa kuingia kwenye karama zingine za roho au karama zingine za Roho Mtakatifu. Speaking in tongues ni the doorway to other gifts of the Spirit. Kunena kwa lugha ni mlango wa kuchochea karama zingine za roho. Unajua mtu anapokuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu na kaanza kunena kwa lugha, ndio kiwango cha awali ambacho Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa huyo mtu. Haleluya. Lakini mtu atakiwi kuishia hapo, kwa sababu pia Roho Mtakatifu anataka twende viwango vingine. Kwa hiyo kama mtu hata kuwa mwaminifu tu kwa hichi kidogo, ni ngumu hata Roho Mtakatifu kumtumia kwa mambo mengine makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua muda kidogo kusoma kuhusu God's Generals. Kuna kitabu kinaitwa God's Generals. Ni watu wengi ambao Mungu amewatumia kwa viwango vikubwa sana. Lakini kitu kimoja ambacho ni common kwao ni kwamba wengi wanasema karama zingine za Roho Mtakatifu zinadhihirika kwenye maisha yao kadri ambavyo wananena kwa lugha sana. Haleluya. Tukirudi kwenye Matendo ya Mitume sura ya Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14. Mstari wa 18, Paulo anasema yeye ananena kwa lugha zaidi ya watu wengine. Namshukuru Mungu kwa kuwa ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini ukienda mstari wa 14:18, inasema namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kwa hiyo kuna namna Roho Mtakatifu alimtumia Paul zaidi ya watu wengine. Haleluya. Haimaanishi alimpendelea Paul zaidi ya watu wengine, ila pengine ni Paul mwenyewe alikuwa anampa nafasi zaidi Roho Mtakatifu ajidhihirishe kupitia yeye. Wangapi tunaelewana? Haleluya. Kwa nini ambacho nataka kuzungumza hapa ni kwamba
tuna nafasi nzuri ya kujenga ushirika wetu na Mungu. Kama tukipokea hii karama ya awali kabisa. Kunena kwa lugha sio kila kitu, lakini tu ni mwanzo wa safari nyingine ya ushirika wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili mtu apate matokeo, ili mtu apate matokeo ya kunena kwa lugha, ni lazima afanye consistently. Ni lazima afanye consistently. Watu wengi hawajaona faida kwa sababu hawajafanya kwa muendelezo. Mwingine tu kuna siku Roho Mtakatifu alimshukia maybe miaka miwili iliyopita na anasubiri amshukie tena. Hallelujah. Na toka siku hiyo hajawahi kunena tena. Wengine wana ideas bado hawaamini hii lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anataka kutusaidia na kutuvusha kwenda kwenye viwango vingine. Hallelujah. Hallelujah. Kwa ni lazima tuchague kufanya hichi kitu kwa muendelezo. Yaani ili uone matokeo ya kunena kwa lugha. Fanya hichi kitu kwa muendelezo. Fanya hichi kitu kwa muendelezo. Kuwa na consistency. Kuwa na consistency. Na Mungu atakuonekania na utaona hizi faida zote ambazo nimesema hapa. Hallelujah. Faida nyingine ya mwisho kwa leo. Faida nyingine ya mwisho. Kunena kwa lugha ni uwanja wa kupokea mikakati ya kiroho na kuombea mambo usiyojua. Kunena kwa lugha ni njia au uwanja wa kupokea mikakati ya kiroho na kuombea vitu usivyovijua. Wangapi hapa wanaamini hawajui kila kitu? Mimi ni wa kwanza. Hallelujah. Lakini tunaamini Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Hallelujah. Kwa hiyo kama anajua kila kitu, kadri ambavyo unampa nafasi zaidi kwenye maombi yako kupitia kunena kwa lugha, atakusaidia kuombea mambo mengi ambayo huyajui. Atakusaidia kuombea mambo mengi ambayo huyajui, ila yanakuhusu au yanahusu pengine watu wako. Hallelujah. Tufungue Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Mstari wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hallelujah. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Neno watakatifu wote ni neno kubwa sana, kwa sababu mwili wa Kristo upo dunia nzima. Hallelujah. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametupa pia lugha hii ili kutusaidia kwenye kufanya intercession, kuomba kwa ajili ya watu wengine. Kwa mtu ambaye sio mchoyo atapokea hii lugha na kumruhusu Mungu amtumie kuombea watakatifu wengine. Hallelujah. Biblia inasema kuombea watakatifu wote. Saizi kuna watakatifu ambao wako Sudan. Hallelujah. Kuna watakatifu wako Somalia. Kuna watakatifu wako Vietnam. Hallelujah. Ila kuna wakati Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza akasimama na kumruhusu pengine aombe kwa ajili ya hao. Anajua una mahitaji yako na anajua kuna vitu ambavyo unatakiwa uviombe. Hallelujah.
Kwa sababu always tunakuwa tuna prayer points. Prayer points ni nzuri. Lakini kuna wakati inatakiwa tuende mbele za Mungu bila prayer point yoyote. Hallelujah. Hasa kwenye maombi yako binafsi. Ukija hapo ukituongoza utatupa prayer points. Tutafuata. Hallelujah. Lakini kuna namna Mungu anataka atutoe kwenye udogo huo wa kujiombea wenyewe. Na kutupa nafasi ya kuombea watu wengine, kuombea watakatifu wengine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 22. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayeitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hallelujah. Biblia inasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayeitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kuna wakati Mungu anatafuta mtu wa kusimama kwa ajili ya familia fulani. Hallelujah. Kuna wakati Mungu anatafuta mtu ya kusimama kwa ajili ya kanisa fulani. Mungu anatafuta mtu kwa ajili ya kuombea nchi fulani. Hallelujah. Lakini anasema hapa alitafuta na hakupata. Kwa ambacho Roho Mtakatifu anataka kufanya jioni ya leo ni kwamba katikati yetu Mungu akitafuta mtu kwa ajili ya kuombea familia yako, wewe utapatikana. Hallelujah. Mungu akitafuta mtu kwa ajili ya kuombea kanisa, wewe utapatikana. Mungu akitafuta mtu kwa ajili ya kuombea nchi, wewe utapatikana. Sema amina. Hallelujah. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa namna gani? Unafanya hivyo kwa kumruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia wewe. Na hii ni njia mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anaweza akaomba kupitia wewe. Hallelujah. Yes, kwa hiyo mtu asiwe na malalamiko, pengine mbona familia yangu iko hivi na hivi na hivi. Roho Mtakatifu amekupa nafasi ya kumjua ili kupitia wewe akaombe hata familia yako. Hallelujah. Yes, yani mtu anaweza akawa anasema mimi ni mama, pengine sikupata nafasi ya kwenda shule, maisha yangu ndio yako hivi. Lakini Roho Mtakatifu ni msaada. Hallelujah. Roho Mtakatifu ni msaada. Kwa anapokufundisha hizi siri, anataka utoke kwenye nafasi hiyo ya malalamiko na uingie kwenye nafasi ya kuchukua wajibu. Na kusema ni kweli mimi sikufanikiwa kwenda mahali hapa au kufika hapa, lakini watoto wangu hawataishia nilipoishia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatafuta mtu muombaji jioni ya leo ili ambatize roho ya maombi. Hallelujah. Maombi yasiwe mzigo, kwa sababu utakuwa unasaidiwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Yes, maombi yasiwe mzigo, ufurahie kuomba. Sasa maombi wakati wote hayafurahishi, kwa sababu kuna wakati utakuwa umechoka na kadhalika. Lakini kuna namna Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Maombi yasiwe mzigo. Na ukaweza kuomba kwa ajili yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya watu wengine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatupa, ametupa hii kunena kwa lugha kama njia pia ya kupokea mikakati ya kiroho. Divine strategies. Yaani ni jambo moja Mungu kukuambia fanya kitu fulani. Alafu ni jambo jingine Mungu kukuambia utafanya namna gani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alimwambia Mariamu kwamba utapokea, utazaa mtoto. Hallelujah.
Na Mariamu hakujua kwamba hii itakuwaje. Kwa akauliza, litawezekanaje jambo hili? How shall these things be? Hallelujah. Roho Mtakatifu akamfunulia akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia na utapokea mimba na utazaa mtoto wa kiume na kadhalika na kadhalika. Lakini Roho Mtakatifu anatoa pia divine strategies, anatoa pia mikakati ya namna gani ufanye unachokifanya. Hallelujah. Kwa hiyo tunapopokea instructions, Mungu anapotuambia tufanye kitu fulani, ni lazima umrudie pia kumuuliza, hichi kitu ambacho umeniambia nifanye nakifanya kwa namna gani? Hallelujah. Kwa sababu kama amekwambia ufanye kazi yake fulani, lazima kuna njia pia anayo kwenye akili yake ya namna hicho kitu kinafanyika. Kwa unapomwendea kwa kunena kwa lugha na kumsii Mungu kwamba nifunulie hichi kitu ambacho nataka nifanye, Roho Mtakatifu, roho yako, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, inafunuliwa ambacho unatakiwa kufanya, inafunuliwa njia ambayo unatakiwa kufanya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa watu hawa niwaongoze. Kwa hiyo nitawaongozaje? Umeniambia nifanye kitu hichi, fedha itatoka wapi? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni namna ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kupokea pia divine strategies. Sehemu ambapo mtu amekwama, anatakiwa kusikia neno la Mungu kuhusiana na hicho kitu ili avuke hapo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu yupo kusaidia kwa ajili hiyo. Mara mwisho Apostle Ndegi amefundisha kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, alikuwa anasema Roho Mtakatifu ni shock absorber. Hallelujah. Roho Mtakatifu ni kimeza mitikisiko. Shock absorber inameza mitikisiko. Hallelujah. Ambayo pengine ungeifeel wewe na ikakuumiza, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia unaivuka. Hallelujah. Hallelujah. Haimaanishi ukiwa na Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha pengine changamoto haziji, la hasha. Lakini Roho Mtakatifu anakusaidia kuzivuka hizo changamoto. Anakupa majibu ya nini ufanye wakati fulani ili uvuke hapo ulipo. Hallelujah. Kwa hiyo anamaanisha hivyo anaposema kwamba hata tuacha yatima. Kwa yatima maana yake hauna msaada. Lakini sisi sio yatima. Hallelujah. Kwa sababu tuna msaada. Na Roho Mtakatifu ndio msaada. Hallelujah. Na hii ndio mojawapo, hii ndio njia mojawapo ambayo anatusaidia. Zipo njia nyingi, lakini hii pia ni njia mojawapo ambayo anatusaidia. Hallelujah. Kwa hiyo yale mabonde ambayo mtu mwingine anaweza akavuka au akapita na kuumia na kutoka na makovu, wewe unaweza kupita vizuri kwa sababu umebebwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna shock absorber kwenye gari yako. Amen. Hallelujah. Wakati mwingine unaweza kupitia kitu kigumu, alafu kaja kumweleza mtu mwingine, akasema hivi, ni kweli kipindi hicho ulipitia hichi kitu? Mbona hata ulikuwa huonekani kama unapitia hichi kitu? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anakusaidia, na ni Roho Mtakatifu alikuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waimbaji wakubwa wa injili, at least wa injili, waimbaji wakubwa wengi ambao nyimbo zao tunaziplay na kuzishare, wakikwambia namna ambavyo wanapokea hizo nyimbo, ni kupitia kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Hallelujah. Consistently. Ni kama vile zinakuwa downloaded kwenye roho zao na wanasikia zinaimbwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja nilimsikia anasema, Dunsin, kama watu wanamfahamu, anasema mimi huwa situngi nyimbo,
nyimbo zote ambazo ninaimba ni nyimbo ambazo Roho Mtakatifu ananipa. Yaani nyimbo ambazo ninasikia zinaimbwa alafu ninakuja kuziandika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo una download vitu vya kiungu kutoka kwenye moyo wa Mungu kupitia hii karama ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini practical way ya wewe kufika sehemu ya ushirika na Mungu mzuri na kuona haya manufaa ambayo tunazungumza hapa na hizi benefits ambazo tumezungumza hapa? Nini natakiwa ufanye exactly? Nini natakiwa nifanye exactly? Nianze kumuona Roho Mtakatifu katika haya ambayo tunayasoma. Kitu cha kwanza, anza kumpa Roho Mtakatifu muda kila siku. Anza kumpa Roho Mtakatifu muda kila siku. Sio kila Jumapili, kila siku. Haleluya. Kama vile ambavyo mahusiano yoyote yanajengwa kwa mawasiliano, mahusiano yako wewe na Mungu yanajengwa kwa mahusiano, yanajengwa kwa mawasiliano. Haleluya. Siwezi nikasema utampa muda gani, lakini tunaweza nikasuggest utampa muda gani. Wewe mwenyewe unafahamu nini ambacho unakifanya kuanzia unapoamka mpaka unapokwenda kulala. Lakini kama suggestion ambayo mimi nimeona imefanya kazi kwangu, unaweza kuanza kwa kumpa Roho Mtakatifu dakika 30. Niweze kwa zaidi ya hapo au ambavyo utaona inafaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tenga hizi dakika 30 kwa ajili ya kuomba. Lakini zuia kuomba kwa lugha ambayo unaifahamu, kwa sababu kuna sehemu nataka kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo alimfai mtu ambaye anataka kuwa mwanadini. Haleluya. Nataka mtu ambaye anataka kwenda viwango vingine na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza katenga pengine muda wa dakika 30 kila siku. Na katika huu muda ukajizuia kuomba kwa lugha ambayo unaifahamu. Pengine Kiswahili au Kiingereza au lugha nyingine. Lakini ukasema tu mimi nataka Roho Mtakatifu nianze kukupa nafasi kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya hivyo unaanza kumpa nafasi kidogo kidogo. Unajua mtu anapoanza kuwa anaenda kwa lugha, kunena kwa lugha ni kama lugha nyingine. Hauanzi ukiwa fluent. Haleluya. Ila fluency inakuja kadri ambavyo unaendelea kuexercise siku hata siku. Haleluya. Watu ambao waliniongoza mimi nikapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu walikuwa ni wanachuo, kipindi niko chuoni, wanafunzi wenzangu. Tulikuwa tunasali nao seli moja, wanafunzi wawili. Kwa hiyo waliponiwekea mikono na nikapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na nikanena kwa lugha instantly, wakaniambia tutakuhitaji kila siku muda wa saa tatu. Muda wa saa tatu usiku tutakuwa tunakutana kwa nusu saa, alafu hautaomba kwa lugha nyingine yoyote, utanena kwa lugha. Haijalishi kesho kuna mtihani au kesho kuna nini. Haleluya. Na wakaniambia tutaomba hivyo na wewe kwa muda wa wiki tatu, alafu tutakuachia na tutakuhitaji wewe uendelee. Ukiweza kufanya hivyo at least kwa miezi mitatu, unaweza kuendelea mwenyewe. Haleluya. Wakiwa wanaamini kwamba mtu akifanya kitu kwa wiki tatu kinakuwa habit, wana saikolojia wanasema, na akifanya kwa miezi mitatu kwa mwendelezo kinakuwa ni lifestyle. Kwa hiyo tukao tunakutana kila jioni. Kwa hiyo tulivyokutana kesho yake akaniambia sasa tunaanza kuomba. Mimi nikamwambia nimeshasahau yale maneno ya jana. Haleluya. Na wao wakaniambia hutaki kukumbuka hayo maneno. Ila anza na neno ambalo linakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa na shida sana, naanza vipi sasa? Mbona kama vile hichi kitu ni kigumu sana? Haleluya. Wanaambia wewe anza, kama kuna maneno mawili yanakuja, anza na hayo hayo ambayo yanakuja. Nambia sasa, mbona nikisema kwa muda mrefu hivi kama vile inaboa? Sasa hii kitu inakuwa kwaje? Wakaniambia no, tunakufundisha kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeenda nao hivyo kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Baadaye wakaniachia. Na mimi nikaendelea kufanya mwenyewe. Nikienda kweli ninajizuia nisi. Yaani natamani kuomba kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, lakini nasema no. Kuna kitu wao wameniambia. Nikimaliza huo muda ambao wameniambia, wananiruhusu kuomba kwa lugha yote ambayo nataka. Ila wanataka tu ni exercise lugha ambayo nimepokea. Hallelujah. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa miezi mitatu, na kila siku ambavyo nilikuwa naenda kulikuwa kuna mabadiliko ambayo ninayaona. Hallelujah. Kulikuwa kuna namna ambavyo nina yani kuna namna ambavyo ninabadilika, na kuna maneno yanaongezeka. It's a language. Hallelujah. Na hiyo ilikuwa ni Oktoba mwaka 2015. Ni kama miaka 8 imepita. Na katika hiyo miaka 8 yote hakuna siku ambayo imepita sijawahi kunena kwa lugha. Na faida ambazo nimesema hapa zote nimeze experience. Hallelujah. Kwa hiyo nina ujasiri wa kusema kabisa Roho Mtakatifu anaweza kufanya ambayo amefanya kwangu kwa mtu yoyote anayempa nafasi. Hallelujah. Yaani utakiwa kama mahali pa majuto na kusema mimi sina connection. Hallelujah. Mimi maybe shule yangu imeishia hapa. Roho Mtakatifu akisikia hivyo anakushangaa. Anasema hujui ambacho nimekupa. Hallelujah. Hivyo ndio ambavyo wengine tumeoa. Hallelujah. Na hivyo pia ndio ambavyo wengine tumepata kazi. Sio kwamba kuna mtu alikwambia ukimaliza shule utaleta CV yako hapa. No. Hallelujah. Ni Roho Mtakatifu ametusaidia. Ni kwa neema Roho Mtakatifu amefanya hivyo, lakini ni udhirisho kwamba Roho Mtakatifu kweli ni msaidizi. Hallelujah. Kwa Roho Mtakatifu pia yuko hapa kwa mtu yoyote ambaye anataka kwenda kiwango kingine na yeye, na kumpa nafasi ya kumtumia na kujidhihirisha kupitia yeye kufanya mambo makubwa na yeye. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine kuna misconceptions ambazo unazo kuhusu kunena kwa lugha. Pengine umesikia wengine wanafanya vituko fulani fulani, na kuna vituko vingi vinafanyika. Hallelujah. Lakini kama haujawahi kunena kwa lugha, msiri Roho Mtakatifu kwamba nataka unipe kunena kwa lugha. Hallelujah. Sitaki maigizo. Nataka unipe kunena kwa lugha. Hii ni kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya ukuaji wako mwenyewe. Kwa ajili ya ushirika wako na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba hapa muda sio mrefu. Na ombi ni kwamba kwa yeyote ambaye ana kiu cha kujazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu atakujaza. Hallelujah. Yaani ambacho Mungu anaangalia au condition pekee ambayo Mungu anahitaji ni utayari wako wewe na kiu chako wewe. Kama ambavyo mama amesema hapa, hata kuja kukuforce. Kuna mtu mmoja darasani aliniuliza, "Hivi mwalimu ni lazima kunena kwa lugha?" Mungu hajai kulazimisha mtu kufanya kitu chochote. Hallelujah. Ikiwemo hata wokovu sio lazima. Yeye anakuja anagonga, alafu wewe unamfungulia. Hallelujah. Unaweza kaishi
bila kujazwa na Roho Mtakatifu na ukawa ni Mkristo na utaenda mbinguni. Ila as far as maisha ya ushindi kwenye Ukristo wako, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba tusimame. Ombi kwa ajili ya ku establish vitu ambavyo tunavitaka. Kuleta vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho na kuvileta katika ulimwengu wa mwili kupitia maneno yetu. Hallelujah. Kwa mimi sijui katika hizo kazi ambazo nimesema hapo, wewe una kitu gani ambacho unataka kumwambia Mungu, lakini nataka kila mmoja afungue kinywa chake na kumsii Mungu amjaze roho yake kwa upya. Hallelujah. Kujaza na Roho Mtakatifu kunafanyika mara kwa mara kadri ambavyo wewe una kiu. Haifanyiki mara moja. Hallelujah. Kwa mtu ambaye hajawahi kunena kwa lugha, msii Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, nimesikia neno lako na nimeliamini. Nataka pia ushirika wangu na wewe uimarike katika viwango vingine. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu mmoja hapa ambaye Mungu anakosa kutumia katika kuikomboa familia yako. Pengine kuna shida nyingi. Watu hawamalizi shule. Hallelujah. Yaani ukiangalia familia yako nzima, pengine alienda sana tu ameishia darasa la 7. Au pengine ameishia form 4. Mungu amesema sisi tutakuwa vichwa na wala sio mkia. Hallelujah. Lakini anahitaji tu mtu mmoja ambaye atasimama kwenye hilo gap kwa ajili ya kuwa muombezi kwa watu wengine. Hallelujah. Kwa nataka kila mmoja aende mbele za Mungu na chochote ambacho unataka Mungu akufanyie. Namna ambavyo Mungu anataka, unataka Roho Mtakatifu ajidhirishe kwako. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari. Hallelujah. Hatuneni kwa lugha ili tujionyeshe. Tunanena kwa sababu tunahitaji msaada. Hallelujah. Ni ukiri kwamba tuko limited. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa zaidi ya akili zetu. Hallelujah. Kwa kumalizia, maombi ni discipline ambayo inaweza ikawa ngumu mtu kufanya mwenyewe. Maombi ni discipline ambayo mtu inaweza ikawa ngumu mtu kufanya mwenyewe. Kama vile kusoma neno. Lakini tunashukuru Mungu, kuna watu ambao mwaka huu wametusaidia. Kuna magrupu yapo ya kusoma neno. Hallelujah. Na kwa sababu ya magrupu haya, watu wameweza kusoma neno ambao wasingeweza ambao walikuwa wanafanya wenyewe. Kama walikuwa wanafanya wenyewe. Hallelujah. Wangapi ni mashahidi wa hicho kitu? Yaani kuna namna ambavyo ukiwa na wenzako, kuna namna unahisi kuwajibika. Kuna commitment unaiweka. Hallelujah. Lakini nimesema hivyo ili niseme hivi. Kuomba pia inaweza ikawa ni ngumu ukiwa mwenyewe. Kwa kwanza. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukatafuta rafiki. Unaweza ukatafuta rafiki. Iwe ni kwa kukutana, iwe ni kwa kukutana au ni pengine kwenye simu au kwa njia nyingine yoyote. Lakini mnaweza mkaanza kusaidiana kuomba kila siku. Hallelujah. Pengine ni kwa dakika 10, pengine ni kwa nusu saa. Ni practice ambayo unaweza kuifanya na kwa hiyo consistency. Mungu akukupa roho hiyo ya maombi, hiyo neema ya maombi. Hallelujah. Kuna kitu ambacho muendelezo unafanya, yani kuna namna unaalika dimension ya roho kwenye kitu ambacho unakifanya, kama ukifanya kwa muendelezo. Hallelujah. Hallelujah. Na ndivyo ambavyo tunajengana kama mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.